online. So alikuwa ameomba interview 2 months ago, nikaona anakuja Mombasa leo na anatoka kesho. Tuko na tufanye. Last time tulifanya but ilikuwa haraka haraka. So pia leo pia tufanye jambo letu tukimbe kwa Fenix, ndio. So kama mko na swali mtauliza, mimi pia niko na ka kitu nafanya nitawaambia saa hizi. So tukiwa ready tukuele mniambie. Asanteni sana ndugu zangu kwa mara nyingine kwa kuja kunitembelea ama mimi kuja kuwatembelea. Na kama kawaida last time tulikuwa hapa tuliongea machache. Na kama kawaida watu walikuwa wanachukua kama utani, uchekeshaji, ucheshi, comedy. Na napenda venye Wakenya wanazidi ama sana sana wanasiasa wengine wanazidi kuichukua kama utani, kucheka. Ni vizuri sana wakifanya hivyo, manake sasa zile watu wanachukulia utani ndio kidogo watashtukia. Unakumbuka tukiongea story ya Ezekiel Mutua, watu wakasema Eriko na chocha zake, sivyo? So mimi napenda sana venye tunazidi kusema tunaondoa wazee kwenye kiti, na wazee wanacheka, na wale wengine wenye sio wazee wenye wamekuwa kwenye kiti kwa muda mrefu bila kufanya chochote wanachukua kama utani. Kwetu tutaitumia, manake wamelala wakidani hamna kitu. Lakini sasa hivi karibuni tunaanza sasa the official thing. Kuna mikakati tumeweka. Tulikuja tukasema vijana tutashikana, vijana tutotoa wazee, tutafagia wote, tukapiga kelele. Ila hatukuwa tumesema tutafanya nini, saa ngapi, lini na tutaifanya vipi. Sasa ni kusema tu wakati imefika wa kutenda yale tuliyosema. So hiyo ni one thing. The other thing, hiyo wakati ikifika tutawaambia. The other thing, tarehe 19 Oktoba tutakuwa na kitu ambayo itageuza maisha ya wana East Africa na maisha ya wa Kenya, na ikiwezekana maisha ya wa Afrika. Na hiyo itakuwa ni siku kubwa sana, itakuwa ni siku ya ajabu, na hakuna siku Eriko Mondi amewahi tangaza kitu na akaangusha ama akakosa kufanya ile alisema. Haijai tokea na itatokea. So tarehe 19 ningependa kufanya hii matangazo, nimekuja Mombasa kuifanya officially, manake pia unageuza saa zingine watu wasikuzoee sana. Nimekuja tufanye hapa ocean kwa sababu nilipata messages nikazipuza, nikapata phone calls nikazipuza. Manamba zinakuja imeandikwa unknown ama private, zingine ni matusi, hizo ni sawa, alafu zingine zikaanza kuwa ni threat. Sasa ushaelewa, napata kwenye wengine ndio wajinga, I think ni wanatumia pseudo account, wanatumia threat kwa DM, anambia kijana mdogo, hey, stick to your comedy, we will deal with you, we are giving you, don't ever say that word, you will know who we are. Sasa zimezidi, wamezidi wakinitupia maneno ya threats, na mimi siwezi kukua threatened, manake sasa tutaogopa nini? Inamaanisha wao wameogopa, wameingia baridi, ushaelewa? Ni wao sio sisi. Maneno wananipigia simu usiku wa manane. Alafu anajaribu kugeuza sauti. Unajua unaweza eleza kama mtu anajaribu kugeuza sauti usijue ni nani. Wengine hata nawajua, wengine wako na kiburi na audacity ya kunipiga. Najua huyu ni nani? Kunipa maonyo. Mimi nataka tu kusema hapa Mombasa kwamba hakuna onyo, hakuna threat ambayo itatusimamisha ama ambayo itanisimamisha mimi kibinafsi kuendelea na ile ambayo tumeanza. Na tarehe 19 ndio watajua wa. Tarehe 19 saa 3 asubuhi itakuwa ni Tuesday Oktoba. Ndio Kenya yote pamoja na East Africa na ikiwezekana Afrika watajua wa. Kumbe kijana ama mzee, wananiita mzee, hakukuwa na utani. So tunaweka on notice. Wako na kutokea saizi mpaka tarehe 19. Ilikuwa tufanye tarehe 23 November, lakini tumeileta karibu. Manake sasa wananipatia threats. Yeah. So ningependa tu kusema hivyo ya kwamba tunaendelea, hatutasimama, and by all means necessary, lazima tufike mahali tunaenda. Sasa kama kuna swali mnaweza uliza. Wow.
labda tu kuuliza, umesema kwamba wengine ambao of course si kitu kizuri kupatia mtu threats kama hizo. Mm. Umesema kwamba kuna zile sauti ambazo unasikia unasema ah huyu ni mtu. Huyu mwanasiasa namjua. Tunajua tu wawili watatu ambao ndio tu. Unajua? Unajua kuna mtu unaye mtu akupiga simu, elikomenda kupiga simu hata ajaribu aje kidogo dakika sekunde kaa 10 atakupumbaza. Lakini ya 13 unaanza kusema ah wewe rekomendi huyu. Hata nisema ah wewe bagua. Sisi tada jina. Ushaelewa. Manake ni mambo ambayo zingine zinaenda paka polisi ni sasa. Zimeenda kwa statement. Sasa wafanye uchunguzi zao. Mimi nimezirekodi. Ushaelewa. Nimezirekodi ziko hapa. Ningependelea sana bro. Unaitwa nani? Cedric. Ningependelea sana kukutaja hizo majina. Yeah. Yeah. Abwali TV alafu Abwali hapa. Abwali. Kuna from beginning ukianza hii initiative kulikuwa nasema like bagia wazee, wazee waende nyumbani wote. Mm. But nimeona umekuwa kwa engagement na Wanjigi. Wanjigi si tunamuona ni mzee. So sijui hao wazee wengine ni kiaje na Wanjigi ni kiaje. So pengine hapo tukafanua. Wacha nifafanue. Asante bro. Nikumbusha jina. Abwali. Swali murwa, swali muhimu sana. Tofauti ya Wanjigi, mimi nilisema wazee tunawafagia, tena nikasema Wanjigi. Sasa nifafanue. Cha muhimu nilichosema ni tunataka mwanzo mpya. Kama kuna mtu tunataka fresh start. Na fresh start inaenda sana na vijana. Vijana wako na idea fresh. By fresh start tunamaanisha kuna wale ambao wameketi sana. Wengine hata si wazee. Wengine vijana wako 34, 40, wakini wameketi sana, hatujiona mabadiliko. Ila Wanjigi hajawahi kuwa politician. Wanjigi ni mwanabiashara. Wanjigi amejenga Thika Road. Uulize, we ni reporter. Enda alijenga Thika Road. Sio serikali. Aliongelesha Kibaki, akasema nipe kazi, nitafute hela. Akaenda private sector, akatafuta pesa, wakajenga. Alikuwa anataka kujenga SGR, kutumia 50 billion. Yeah, kutoka Mombasa hadi Malaba. Zipo hizo documents zipo. Serikali wakasema hapana. Serikali wakafanya na 300 billion kutoka Mombasa hadi Nairobi au kufikisha Malaba. Ushaelewa? Sasa Wanjigi is a fresh. Tunasema tumechoka na Ruto, tumechoka na Kalonzo. Kalonzo alianza 1983 kabla uzaliwe. Ruto alianza 1992, Raila 1992, Mudavadi 1989. Wote wameketi sana. But Wanjigi ni fresh bro. But hapo kwa Wanjigi kwenye inasemekana way back kwenye hizo elections zilikuwa. Kaka mimi napenda swali yako dakika moja bro. Pole pole. Kaka niko na wewe. Unaweza uliza swali. Okay. From way back kwenye hizo campaigns zilikuwa hiyo 7 hizo zenye zilipatana. Inasemekana Wanjigi pia alikuwa one of anaitwa aje wenye alikuwa serikalini? No, hakukuwa serikalini. Ah, dakika moja bro. Bro. Bro ni aje? Mpe simu. Baby inaitwa baby oil, baby oil. Cousins ndogo tu. Ah, njoo. Njoo mwanangu. Yes bro. Okay. Nyuma hapo kwenye hizo elections zimepita, inasemekana Wanjigi pia alikuwa ana support some au waheshimiwa. Bro, nishike hii. Kaka, nishike hii. Kule tu penye ndugu wangu amesimama, shika kutoka huko. Wanjigi alifanya? Wanjigi alikuwa alikuwa kama ni anapeana support kwa watu wenye walikuwa wanafanya kwa hizo campaign. Kaka, nirekodi swali muhimu sana. Auliza tena. Inasemekana way back kwenye hizi campaigns zilikuwa hizi za 20 is it from 2007. Wanjigi alikuwa mmoja wa watu ambao walikuwa kuna watu anawa support, anawapatia like kama ni hela, kama ni nini, vitu kama hizo ili wafanye campaign. Yes. So tukisema to me, ikisema Wanjigi is fresh, mimi na feel like Wanjigi alikuwepo kwenye siasa japo hakuwa akigombea kiti chochote. So hapo unaweza kuelezea vipi wananchi like waelewe kwa Wanjigi ni fresh kabisa kwa sababu anaonekana kama alikuwa kwenye siasa japo hakuwa akigombania kiti. Acha nijibu. Asante kwa swali. Wanjigi alikuwepo, umesema ukweli, na kuna watu wamesupport.
kuna watu wamewa support. Na Wanjigi wakati ule kuanzia 2007 hadi 2014, 2013 hadi 2017, Wanjigi akisupport watu alikuwa na trust, alikuwa na hope. Unajua unaweza kuja kwangu niambie mimi niko na hii vision, mimi niko na hii inaitwaje? Manifesto. Nataka kugeuza Kenya hivi. Mimi nitafurahi na manifesto yako. Wanjigi alikuwa na support ile manifesto. Wale majamaa wakasema, tuapeana laptop. In 6 months time. Tutakuwa na stadium in Wote. In 6 months time, the stadium in Meru will be complete. In 6 months time, the stadium in Komarer will be complete. In 6 months, Wanjigi akasema, vitu kama hizo. Unaona vision, unaenda na support. 2007. Unaenda na support. 2013. Unaenda na support. 2017. Hamna laptop, kuna wheelbarrow. Hamna laptop, bra. Vijana waliambiwa watakuwa computer, sasa tuko kwa era ya computer. Tukapromisiwa ma laptop. Kisha tunapewa wheelbarrow kaka. Wheelbarrow hivi tunapewa sasa. After tumeambiwa tutapewa laptop. Akachoka bwana. Ule sio mwanasiasa. Ule ni mwanabiashara. Ako na hela zake. Anataka Kenya iende mbele. Sasa anatumia zile hela ku support vision, manake amesikia huyu anataka kupeleka Kenya mbele. Amefanya 2007, amefanya 2013, amefanya 2017. Amechoka. Amesema mbona mimi nisifanye? Kwa sababu hawa kuanzia 80s mpaka sasa hizi wameshindwa. Mimi ni Wanjigi anaweza, kihela anaweza, kiakili anaweza, alijenga Thika Road, anataka kujenga nini? Akasema, mbona ni 2007? That's 15 years, no change bro. Sasa amesema yeye mwenyewe ataifanya mwenyewe. Wazungu wanasema saa zingine ukitaka kufanya kazi hakikisha unafanya mwenyewe. Ushaelewa? Sasa Wanjigi ni fresh, manake hajai kuwa MP, hajai kuwa MCA, hajai kuwa women rep, hajai kuwa president. Hajai kuwa chochote. Ni kama Donald Trump. Ni vile Donald Trump alichoma kidogo. Lakini ni fresh. Idea zake sio. Unajua Ruto alikuwa na Moi, Raila alikuwa na Moi, Mudavadi alikuwa na Moi, nani alikuwa na Kibaki? Wote wako hivi, wanasiasa wote wako pamoja, akili zao moja. Masomo yao moja. Hiyo ndio shida. You think Kenyan youths ama Kenyan people are ready for the political reforms or economic reforms? They are ready now. What we needed was a revolution. Tunahitaji vijana wakasirike. Na sisi kazi yangu ni rahisi sana bro. Kazi yangu ni rahisi sana, ni kukasirisha vijana. Wakasirike, hasira zipande, inaitwa revolution. Tujipate kwa street bus, tukatae, tupige kura, tukasirike, ushaelewa? Vijana hawajawahi kasirika katika inchi. Na ilifanyika Egypt bro, ikafanyika Tunisia bro, ikafanyika Morocco bro, ikafanyika Libya bro, ikafanyika kila mahali. Vijana hawajawahi kasirika. Manake tuko tu Twitter pale na Instagram tu. Sasa hizi kazi yangu recommend ni kukasirisha kila kijana. Ukiwa 35 and below, mbona una smile nini? Unacheka nini? Usicheke bwana. Hizi tukio pamoja ulikuwa umetuambia kwamba kijana akitakiwa na hiyo nia ya kusimama mahali, wewe na pamoja na labda Wanjigi. Na Wanjigi na Fagia wao watakuja kukusupport ile kijana mtamwembao. Labda ufikia sasa ni kijana yupi ambaye labda anajulikana, labda ni msanii, labda ni Asante sana. Sasa nilianza nikisema tuko na mikakati ambayo tutawaambia, but sasa ni vizuri umeuliza, acha niwaambie tu. Our main aim is to support Wanjigi for president. And because he's fresh, we are supporting fresh and young. Hata kwa mzee unaitwa nani? Ama ni kijana amepaka nini? Akiamua kusimama president, tutampa, manake ni fresh. Ushaelewa? Ni fresh. Wewe ukiamua kusimama MP ama women rep, tutakupa wewe kwa sababu wewe ni kijana fresh. Ushaelewa? Sasa kuna vijana wametuongelesha kutoka Kwale, kuna vijana wa Mombasa, kuna watu wametumia DM, WhatsApp, wanatuambia kaka mimi naitwa Hamisi, natoka Malindi, nili stand for MP nikaanguka mara mbili, mimi naitwa John kutoka Busia, sina hela, mimi naitwa kutoka Kisumu, wako wanatuongelesha. Tunaona wale wako serious. Kisha tukianza tutajua, tuta shortlist, tuseme tuna support hao. Tutakuwa na team ya MCs wa Mombasa, team ya MPs wa Mombasa, team ya Ivo, the same throw the Kenya, tunasema hawa ni team Fagia wote na ni vijana wote. Hautasikia Ruto, hautasikia Kibaki, sio Kibaki, hautasikia Raila, hautasikia hizo majina unajua. Na tukiangalia hapo awali for the last interview,
unaweza kusema kuwa utataja baada ya kusema ukaje ukataja utasema kwa utasema na Wanjiki sio? Sasa juzi juzi tuliona kuna gari tamu sana Chrysler. Ilikuwa kama surprise kwako. Sasa na pia bado kwenye Instagram yako ukapost kuwa mtu yote ambaye ana gari kama fulani vipi? Apige picha na bado mfuko utatoboka. Sasa hebu tuweke wazi. Huyu Wanjiki huyu. Inakuwaje ni hela na kutupia? Manake watu wanashangaa gari ishapewa. Hela muhimu mwanangu, hela. Hakuna siasa bila hela. Hakuna campaign bila hela. Lazima print t-shirt, ulipie speakers, ulipie ni sawa bro. Hakuna usidanganywa, hakuna comedy bila. Sasa tunaenda kwa kufueneke pale. Utapata stage, utapata sound, utapata DJ. Hakuna chochote bila hela. Ile gari ni ya kijana, ushaelewa? Gari ya ni Chrysler pale, inavutia vijana. Tunajaribu kuvutia vijana. Ya ile gari nilipewa ile ni young ushaelewa? So ni ya kuvutia vijana ndio waanze kuamka. Ila our main agenda is to make young people very mad. Na labda kuna kitu ambacho Jimmy Wanjiki ashawahi fanya kwa vijana ndio maana ukaamua kumsupport, because unajua wewe uamka tu kaanza kusupport mtu. Ina maana kwa kuna hela ama ina maana kwa kuna kile ambacho ushaiona amefanya ikakuvutia kama kijana hapa hapa nchi yetu Kenya, ukaamua kuwa ni vizuri jaribu uweze kumsupport. Jimmy Wanjiki nilipoanza ukweli, nilipoanza kusema fagia wote. Nilisikia kwa kijana anaitwa Joe Mushiri, unamjua? Nikaanza kuitumia. Jimmy Wanjiki akasikia, nilikuwa naisukuma sana. Nilienda paka pale kwa takataka nini, nikapigiwa na watu wake, anaitwa Willis pale. Kanaambia kaka, ni kama tuko na the same message. Manake Jimmy anasema fagia wote, unasema fagia wote. Ulipata hii wapi? Nikamwambia mimi niliona kwa Instagram, lakini ndio agenda yangu. Akasema sisi pia agenda ya Jimmy ni tuondoe kila mtu mwenye. Agenda ya Jimmy ilikuwa fresh. Hata nini yake ni mwanzo mpya. Ni fresh start. Haikuwa fagia wote, ni fresh start. Yangu ni vijana. So fresh, vijana ni kama zinaendana. So tukaja tukashikana. Wanjiki vile nimesema amejenga thicker road. Sioni media. I'm saying the truth, these are facts. Alijenga thicker road. Na alisema atajenga SGR bila kutumia pesa ama hela ya tax. Serikali wakakataa. Yes. Wewe kama kampeni nimekuambia hapa ya Wanjiki ilikuwa ni mawe. Mimi nimezoea mawe. Mimi ni mtu wa Gor Mahia. Mdosi wangu alitupiwa mawe. Mimi natupiwa threat za maisha bro. Naambiwa wewe banduka, ondoka hapa Nairobi, na hata ondoka Kenya wewe. Kijana mdogo tutakufundisha nchi ni ya nani. Hii nchi na wenyewe wewe. Naambiwa hapa, na tunakupa 14 days. Ukisema fagia yote tena tutakufagia, na utajua maana ya fagia ni nini. Hiyo ni threat ya kimaisha. Sasa ile ya mdosi wangu ni kidogo, ni mawe tu, na hata alihata, ushaelewa. Sasa hiyo inamaanisha kuna inaanza kufanyika. Mimi nikija nikutusi na ucheke uende, nitaumia sana roho. Lakini kutusi na uanze ukasiriko toe shati, inamaanisha amekudunga mahali. Ushaelewa. So hii fagia yote imeanza inadunga watu kule juu na hapa chini na hapa katikati. So mdosi wangu ni ya kawaida. Hiyo mawe moja tulitafuta, niliambiwa siku wa Migori, nilisema mtafute hiyo mawe. Na kama kuna kijana alipata. Anasema hiyo mawe tukipata tutaweka kwa glass. Sema DC ndio mawe ilianzisha revolution. Hiyo mawe tumetafuta tumeipata. Ushaelewa? Swali, Captain Nyota hapa. Alafu tumalizie manake juu ya Jofeneke. Umeita TV Captain Nyota hapa. Swali ni kwamba mnatumia mbinu gani labda kuwafanya wale vijana ambao watakuwa na kijana wao viti? Eh. Ni kwamba pengine kuna watu pengine watatumwa na wale ambao wanawa. Eh. Wajitokeze.